President William Ruto is presiding over the event, which is also being graced by UDA Chairperson Governor Cecily Mbarire. Elected governors, senators, MPs and MCs under the UDA banner are in attendance. Because I owe it to you to give you an account of where the implementation of our manifesto imefikia. Jambo la pili, tumeitana hapa tuwe na mkutano wa chama, tuweze kupanga chama yetu na tukubaliane vile chama itaenda mbele na vile tutashirikisha Wakenya zaidi katika mambo ya chama yetu ya UDA. Na jambo la tatu, tumekuja hapa kupanga vile chama yetu ya UDA, kwa sababu chama sio ya wale sisi tumeketi hapa, chama ni ya wenyewe. Na wenyewe mnawajua. Wenyewe ndio wale walitupigia kura, watu milioni 7.5. Tunataka tukubaliane vile chama hii ambayo ni chama tumepatiwa kwa heshima kubwa, tuweze kuiendesha kwa niaba ya wale, vile tunaweza kuunganisha chama hii na wenyewe. Na wenyewe wachukue nafasi ya kuamua mambo ya uongozi wa chama, kutoka ward kwenda kwa constituency, kwenda kwa county, na vile vile tutakuja. Moving on, Prime Cabinet Secretary.